Tabasamu ni sehemu muhimu sana katika tabia za binadamu. Tabasamu hudhihirisha usafi wa moyo wa mtu anayetabasamu. Tabasamu ni ishara ya shukrani, ukarimu na upendo kwa kila jambo tunalohisi ni muhimu katika maisha yetu. Tabasamu hupongeza na ufariji ikiwa inatoka kwa mtu muhimu sana katika maisha yetu. Je, kila tabasamu lina tafsiri halisi? Kama niko hapa. I said, yani nimefanya kuona tuko barabarani. Eh, nikaamua kukufuzia. Ah, mambo yanaendaje? Mambo yanaenda vizuri. Nimekuwa bad sana kuona. Kwa kweli nilikuwa sijui naweza kupata wapi. Sijui nakumbuka kama kuna siku nilikuwa kukuzia gari. Ya, nakumbuka. Nakumbuka na sasa hivi nilikuwa nina shida nayo sana. Sijui una mali mpya? Mali mpya nayo. Kamari nilipokuwa na wewe. Eh. Na hisi kama nimepata nyota ajabu. Nilikuwa sijui wapi nitaenda nikapata. Basi bili naenda kuchukua mzigo fulani pale. Au unaingia hapo ndani. Unaweza ni bili kwa mambo mapya. Sawa, nakusubiri. Lakini sio kwa unaongeza chumvi. Ah, hamna chumvi. Sio leo mimi sina pesa ya kurudi. Eh. Mambo yangu yanakwenda kiwa safi kwa sababu ni sawa, hamna sana. Lakini sasa haupendi kurudia tena ile kazi yako ya house girl. Uko sawa. Beta mdogo wangu. Kazi yote ni sehemu ya maisha. Ila kusoma ni wajibu wangu. Na hii inifanya eti nijione mimi ni mtu tofauti na wale wanaofanya kazi za ndani.
Sawa, lakini sababu kubwa ambayo unayo ya kusoma ni kutokurudia hiyo kazi yako. Sawa, mfano. Mama, na kila siku samaki, sasa nachosha lakini. Besa, wewe, aliyekulazimisha wewe ule vyakula ambavyo mimi nanunua ni nani? Jamani, wewe una babako? Babako sana kila kitu. Nenda. Kwa nini umekataa mama? Kwa babangu kila kitu kipo. Kila kitu napata. Tatizo kwa baba siko uhuru. Hamna uhuru kabisa. So kama huku mtaki kuna klabu na eno kirudu kuna five. Taka kutoka na toka. Kwa baba hamna ndo mana nakuja huku. Nge five. Nge kwa baba. Usile lakini. Takule vile. Chief chef. Kafanya kazi yako. Basi. Nenda basi. Besa. Kuna kusa shima ewe. Kuna shima kumishinda dako. Kuna kuna tala kiasi iki mwanangu. Ile mana uwezi kupika mpaka hinda ya Mama, hebu achana naye huyu. Kuna hujamzoea mpaka leo. Chipsi. Batuli. Mama. Njaa inauma jamani. Lakini mama, kila mtu ana tabia yake. Mmoja akomba besa tabia zake sio nzema, lakini nishamzoea. Mimi nadhani mama ukamwangalia. Hapana. Kumungu kazidi Batuli. Ataniwa kwa shinikizo la damu. Kweli nakwambia itanipa shinikizo la damu. Nimechoka. Mbona hindi kwa baba yake basi? Hapana mama, usichukue maamuzi ya haraka hivyo. Pamoja na kwamba ana tabia zake tofauti, lakini kumbuka mama ishamzoea Betha. Watu wanazaa, wakati mwingine ni chango tunatoa vitu vya ajabu. Maana kama nilikuwa na uwezo, nisingezaa. Lakini sasa vile vile kwa mtoto kama yule pia nisingezaa nisilale ningekufa. Mama. Acha maneno ya mama hiyo. Inazidi watu hiyo. Oya! Mwenye tu mama, huyo ndo mtoto wako Betha. Umejionea mwenyewe? Ah, nimeona. Nimeona, nimependa na nimeridhika.
Nilikwambia mimi sio mtu wa porojo. Mali zangu zinakwenda kwa uhakika kabisa. Na sasa wewe mwenyewe umeona. Nimeona. Ila nitapenda ile gari hiyo. Hebu mtume hata dereva wako aniletee nyumbani. Kwa sababu kuna kwenda nadhani nitarudi jioni sana. Bah. Ndugu yangu. Yaani upate tabu ni mtume mtu. Nitakuletea mimi mwenyewe. Mimi mfanya biashara bwana. Siwezi kumtuma mtu, nitakuletea mimi mwenyewe mpaka mlangoni. Ondoa wasiwasi wote. Nitashukuru. Sawa sawa. Fanya hivi. Haya. Karibu sana. Asante sana. Karibu. Nimependa mali zako. Utaendelea kupenda zaidi. Vitu vipo bwana. Wewe. Betha. Betha. Masa? Masema aje mama? Natumani samaki amekuridhisha. Tabu. Mama bwana. Sasa kitakachofuata ni hivi. Una ushashiba. Kilichobaki kusanya vyombo, kaoshe. Nikaosha? Mimi nikaosha vyombo. Siwezi kuosha vyombo mama. Betha. Hivi ngoja kwanza, kazi yako mtani wewe ni nini? Mwanangu mimi mwenye huruma dada yako. Yaani wewe kula, kulala, mziki tu. Betha. Lakini mama, hayo mambo yashapitwa na wakati, hayo mambo ya kizamani. Vyombo mtu yote anaweza kuosha, hata wewe hata yeye anaweza kuosha. Kwa lazima nioshe mimi. Afu leo nimetoka kufanya manicure na pedicure, alafu tena hizo hizo kucha nianze kuosha vyombo. Mama, sitaka nimepoteza hela yangu ya bure. Hata hivyo nimekumbuka. Tuna guest mzoefu pale anaweza kutusaidia. Hii maneno gani unaongea Betha? Kuna dhalau mwanangu. Kuna shida kumheshimu dada yako. Alafu naomba utambue kwamba wewe ni binti wa Kitanzania. Binti wa Kiafrika. Unapaswa kufanya kazi za ndani. Betha. Hii mambo yako sikilizeni nalo. Au mambo unataka kufanyia kwako au unaenda kwa baba yako? Bado naona unabadilika na kuwa mzigo. Maisha yangu yamejaa vizingiti kila upande. Sijui nini hatima ya haya yote. Unaona kwamba umejiharibia mstakabali wa maisha yako. Umebakisha miezi mitatu tu mwanangu ufanye mtihani wako wa mwisho. Haya, vipimo vinasemaje? Ujauzito. Jamani, tena kati ya wasichana 23 sikufikiria. Lakini nifanye nini mimi mamangu? Naomba nisaidie mwalimu. Niwe peke yako uliyebaki tegemezi langu mwalimu wangu. Baba na mama mimi wote ni leo mwalimu, naomba nisaidie. Ni kweli kabisa kabisa Grace. Hata mimi nilikuwa nakuonea fahari ulipokuwa unaongoza kwenye masomo yako. Lakini sasa mwanangu, walio kuja kufanya haya mambo ya vipimo ni watu kutoka wizarani. Nitafanya nini mpenzi wangu? Wanidhamu wameshakupa barua, si ndio? Sina la kufanya. Iliyobaki ngaje nasikitika, lakini acha sheria ichukue mkondo wake. Yes. Kwa sheria sasa. Nenda na safari njema. Maisha mema. Mwalimu. Sina la kufanya basi. Thank you.
mwingi nakuuliza uko kimya tu. Basi jajua una tatizo gani. Basi kawaida yako kuja hapa kwa uniform. Hebu niambie kuna nini kinachoendelea? Kuna tatizo? Nimefukuzwa shule. Kwa kosa gani? Nina ujauzito. Unasema? Una ujauzito? Umeutoa wapi? Si wewe nasho. Mpumbavu wewe. Hivi unafikiri nani wa kulaumiwa? Unawezaje kushika mimba wakati unajua kabisa wewe ni mwanafunzi? Unategemea nini? Unataka kunipa kesi mimi? Nasho. Sikiza nikwambie, wewe huna sababu ya kunilaumu kwa kitu ambacho tayari kimeshatokea. Mimi mwenyewe nimeshachanganyikiwa, sijui hata jinsi gani ya kufanya. Ingebidi wewe na mimi tukae tushauriane tujue nini cha kufanya. Sina muda kukaa na wewe kudiscuss vitu kama hivyo. Nimeshakwambia tangia mwanzo mimi sihitaji mtoto. Sasa unataka kunipa mtoto wa nini mimi? Sikia Nasho. Mimi kwa sasa hivi nahitaji sana faraja kutoka kwako. Kwa sababu hata nyumbani umeshanifukuza. Mimi naona unielewi. Nimeshakwambia tangia mwanzo kwamba sitaki maongezi na wewe kuhusu huo ujauzito wako. Sasa hiyo mimba sijui utaipeleka wapi? Tafuta mtu akumpelekea, sio mimi. Nasho. Kumbuka kwamba ni wewe ndio unanifungamisha mimi mpaka nikaingia katika mambo ya mapenzi. Sikuwa najua mimi Nasho ni wewe. Nasho. Ni kweli. Ni kweli mimi nimekushawishi. Lakini sikutegemea kwamba akili zako unaweza ukazipeleka kwingine kabisa. Kikubwa nilishakwambia tangia mwanzo. Sihitaji mtoto. Sawa eh? Sitaki kusikia kauli zako Grace. Cha maana nakwambia mchai wako. Na kazi nyingi za kufanya. Kwa nini unataka kuleta kuniletea vitu vya ajabu ajabu? Nasho. Nashukuru sana. Ila sikujua razo tulizokuwa nikupa mwisho wa kakara ya kunitupa namna hii. Nimesema ondoka. Sihitaji mashauri yako Grace. Na huo mlango ndio uwe mwanzo na mwisho kuingia humo ndani. Toka. Ndoto zangu zilikuwa ni kufika mbali sana kielimu. Lakini huo ndio ulikuwa mwisho wa ndoto zangu. Toka hapo kila kitu katika maisha yangu kimeendelea kuwa kibaya. Nilijua siku moja Nasho angekuja tu na kuhitaji mwanao. Ila bado iliendelea kuwa ndoto. Mama, kumbe uko huko. Nilikuwa nataka Mbona unalia? Kuna nini? Mawazo tu batu. Mama, unapaswa kuwa na huzuni kila wakati. Unapaswa kuwa mwanamke shujaa na mkakamavu kama ulivyo kila siku hadi hapa tulipofikia. Sawa mama. Shemeji yako. Wewe unakuwa mapepe mapepe tu. Kwa nini usige mfano wa dada yako Batuli? Sikiliza basi nikwambie. Usihadaike na uzuri wa rangi. Utamu wa chai ni sukari. Ushauri yako. Unamaanisha nini kusema hivyo? Ipo siku utajua kati ya mimi na huyo Batuli wako. Nani ni mtu mzuri? Hebu subiri. Wow, honey. Yeah. Karibu. Okay.
Safi. Sasa, Betha. Sasa mbona unaondoka wakati mizigo sio ya kwako? Chukueni basi. Hivi, huyu mdogo wako ana nini kabisa kinachomsumbua? Kwa nini anakuwa hivi? Mimi nadhani ungemzoea tu, maana hivi ndivyo alivyo. Naweza kusema kwamba hawezi kuishi bila kuwa hivi. Tuli. Japo nilikuja hapa kwa sababu nyingine, lakini hebu kwanza tuzungumze hii tabia ya mdogo wako. Mimi nakuwa sifurahishwi nayo kabisa. Okay, utaingia kwanza ndani kidogo au tuende tukatafute sehemu tukaongee? Nafikiri kwanza tuende tukaongee alafu nitarudi baada ya kumsalimia mama. Mnitani? Njiwa wako mwenyewe wamshikia manati ya nini? Subiri ukirudi nyumbani utapekua utaangalia kila kitu chakuletea. Baraka ya nini mama? Nakuja sasa hivi. Sikawi. Sikawi. Tunaongea mambo mengi sana tangu tumejuana. Lakini hili la kuhusu familia yetu nadhani tujue kuliongelea kabisa. Ndio maana leo nimetaka tuongee, tujue nini kinachoendelea. Kwa nini mpaka mdogo wako anakuwa na tabia za ajabu ajabu kiasi vile? Lakini mimi naona kuna haja ya kumzoea na kumchukulia kuwa hiyo ni sehemu ya tabia yake. Pengine naweza nikasema kuwa hawezi kuishi bila ya kuwa hivyo. Mimi sikubaliani na maneno yako Batuli. Kwa sababu kama mtu anakuwa na tabia mbaya kiasi kile, zipo shule za kumnyosha. Bahati nzuri mdogo wako amesoma zaidi yako. Sasa kwa nini anakuwa na tabia za mapepe? Kwa nini anakuwa jatulia kiasi kile? Au unataka kuniambia anakuwa na hila ya mungunya kwamba anaharibikia ukubwani? Sina maana hiyo Bosco. Lakini tumejaribu sana kumbadilisha ila yeye imeshindikana. Kwa kweli hata sijui nini cha kumfanya. Okay. Hebu endelea kunisimulia. Sisi tumezaliwa wawili tu kama unavyotuona. Na kuna kitu kimoja kuhusu sisi wewe ukijui. Mimi na Betha tumeshare mama tu. Lakini baba zetu ni tofauti. Na kwa bahati mbaya mimi sikuwahi kulelewa na baba. Kwani alishafariki. Alifariki kwa ajali ya gari ningali nikiwa mtoto mdogo. Oh. Pole sana. Asante. Ila sidhani kama machungu yangu yataweza kupoa. Kwani sijawahi kabisa kuonja mapenzi ya baba yalivyo. Na kwa kuwa mama alipata ujauzito akiwa shule, mimi nilielewa na bibi. Wakati mama akijaribu kuendelea na shule. Lakini kwa bahati mbaya mama alipata tena ujauzito mwingine. Ujauzito na aliyezaliwa ndio huyu Betha nafikiri kama sijakosea. Yeah. Na hapo ndipo palianza maisha mapya familia yetu. Mwanzoni nilikuwa sijui kile kilichokuwa kikiendelea. Lakini nilipokuwa mkubwa ndipo nilipojua kila kitu kilichokuwa kikijiri. Batuli staki. Eti mama, kwa mimi hapa nimefanya nini? Aka. Staki ugomvi na wewe Batuli. Mimi hapa naongea na mama. Kwa kumshangaa huyo. Unanianza eh? Sasa hivi. Batuli. Oh, vitumbua. Epata shoga yangu wewe. Mama. Shwari ni aje? Thank you.
kutumbua. Nimekuwa baga hiyo. Nilikuwa namhurumia sana mama. Kila siku yalikuwa ni mtu wa kuamka asubuhi na mapema. Tangu tulipokuwa watoto wadogo mpaka hapa tulipofika. Lakini ng'ombe wa maskini siku zote hazai. Nini kilitokea? Mama alikosa mtaji kwa sababu aliugua na pesa zake zote zilitumia katika matibabu. Tokea hapo maisha ya nyumbani kwetu yalichukua sura mpya. Hiyo ni jiweni wenyewe. Eh? Hafu wewe binti yangu. Hivi ni kwa nini utakwenda kwa mimi kule nyumbani mama? Eh? Baba mimi napenda kukaa. Hivyo zoe kana dada yake wewe. Unafikia hataweza kukaa bila kumuona? Sio rahisi. Yaani mimi nisiende kwa babangu kwa sababu ya feuli. Yeye mwenyewe babake angekuwa kwa ngeni. Mimi nitasienda. Besa. Nakuomba tafadhali, unapoongea tafadhali na kuongea umesikia? Look here, my daughter. Kaa ufikirie tena. Kama utasisitiza kuendelea kuishi hapa na ukataka kwenda kuishi na mimi, nitaacha kabisa kuleta matumizi. Kwa sababu siwezi mimi kuwa na hudumia mijito ambayo haina faida kwangu. Shilingi vyako vimetumbua. Hizi ndio dola. Batuli, baadaye nitafuta jeje sikisha kidogo. Najua mjala. Sijui ni wape dola, lakini unajua nakuchajia dola. Hata kama wao watakuibia bure. Yetu nikupeka kawaida. Shingapi nataka? Chukua. Unalinga huku maskini, shauri yako. Talala njaa. Sikia, hiyo hela nenda unue chakula. Uje upike, uniamshe na nisa kulala. Alafu Batuli, ndani kuna nguo zangu chafu. Ukirudi unifulie. Tena, ikifika saa 12, make sure umeniamsha. Sababu nahitaji kwenda zangu klabu leo. Mambo ya dola. Mimi naona sasa manyanyaso yamezidi. Nadhani ni bora nitafute kazi yoyote ya kufanya. Batuli. Kazi gani mwanangu? Kazi gani nitakayopata na elimu uliyokuwa nayo darasa la saba Batuli? Mimi mwenyewe inaniuma. Inaniuma sana Batuli. Vumilia mwanangu. Vumilia mama.
Hapana mama. Niko tayari kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo bwana ndio umechukua umeamua kuchukua maamuzi, si ndiyo? Sikiliza Grace. Mimi nimekuwa nikileta matumizi hapa kwa ajili ya kumhudumia binti yangu tu. Na sio kuhudumia nyumba ya mayatima. Ukiongea hivyo utakuwa unakosea. Naomba kwanza ufahamu hawa ni ndugu. Kuna napenda kuweka matabaka. Hawa ni ndugu? Kama ungetaka wa ndugu, kwa nini kuzaa kwa bwana mmoja? Kama kila mmoja hapa na baba yake, basi ni sawa na nyani kila mmoja kuchunga mke wake. Kiongea hivyo unamaanisha nini? Oh. Namaanisha kuwa leo namchukua binti yangu Betha ili nikamlee mwenyewe. Ndio mimi nakushangaa. Kwa nini kipindi kile Betha alivyokuwa mtoto hukutokea kuja kumchukua? Sasa amekuwa mtamu baada ya kukua eh? Ah, hayo utajua mwenyewe Grace. Cha msingi ni kwamba mimi naondoka na binti yangu na wewe baki na binti yako. Tende Betha. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi Grace na kizazi changu tu? Baba mimi natambua fika. Wewe sio kizio hata ushindwe kunisikia. Na wala sio kipofu hata ushindwe kuniona. Kwa nini niwe mimi jamani? Baba najua wewe ni mwenye huruma. Mbona kwa Grace umenifumbia macho? Kwa nini mimi? Mama. Nauma Batuli. Inaniuma. Najua mama. Mimi tu jamani. Kumbuka kwa Mungu yupo. Siku siku atakufungulia mlango mpya wa maisha. Naomba usilie mama. Kama nilivyokuwa nikuahidi nitakutafutia binti mchapakazi, basi ndo huyo hapa anaitwa Batuli. Mzuri, nimempenda. Nashukuru. Sawa, sasa mimi naona mambo mengine niwaache wenyewe mtazungumza, kwani nimeshamaliza kazi yangu. Batuli. Tuonana jioni nyumbani. Asante kama. Haya, tunashukuru. Karibu tena. Kama unaitwa nani vile? Naitwa Batuli. Batuli. Sikia binti. Hapo utakuwa unafanya kazi nitakazo kuamuru mimi. Na kuna kazi zingine ambazo itabidi ufanye usiku. Endapo nitakuwa nakuhitaji uwepo hapa usiku, sawa? Sawa. Usiniite mama. Mama yako simemwacha nyumbani. Niite tu aunti. Nashukuru aunti. Tena ndipo nje tutakaoona kufanya kazi yako.
yangu au nikabidhi nyumba yangu. Mimi nimekuelewa. Lakini sinaona aliyangu. Hali yako. Sasa sihitaji longolongo. Hivi kwa nini mnangangania kuishi mjini? Msirudi vijijini? Kwani wanaoishi kijijini hawapendi kuishi mjini? Hapa mjini hapendwi mtu. Ni pesa. Naomba nivumilie kidogo. Nivumilie kidogo tu mtatoa. Nikuvumilie. Sasa mimi ndio kagomba wa kagomba. Natoka. Nitarudi leo hii. Utakapoona sura yangu, nikute vitu viko nje au kodi yangu. Leo hii, si siku nyingine. Ianda, narudi. Sehemu ya kulala. Vyovyote. Ndiyo. Hamna neno mdogo wangu. Nitakusaidia. Tashukuru. Jambo Brembo. Yes. Batuli. Nenda na huyu anko. Utafanya kile anachokitaka. Tutaona na kesho asubuhi, sawa? Mbona? One twelve. Time. Rekebisha basi. Sorry. Mbwe tu doa ya leo. Alafu kupu wa kienyeji unajua kwa hujachangamka kwa asubuhi sana. Lakini anti, si nimekuambia kuwa mama yuko nje ametolewa vyombo na isitoshe anaumwa sana mpaka saa hizi hajakunywa dawa yote. Sasa unaponiambia niende kwa huyo anko nikafanye kazi hadi asubuhi itakuwaje? Wewe unataka msaada? Ndio. Go ahead. Nenda. Usiwe na wasiwasi Mrembo. Mama atapona na mambo yote yatakuwa sawa. Twende tukaa. Nenda. Usiogope. Usiogope. Nenda na usiniangushe. Thank you.
Chukua. Nauli. Si uliomba msaada, si ndio? Haitoshi. Haitoshi? Inatosha mdogo wangu. Hebu acha kulia basi. Inuka basi. Inatosha mdogo wangu. Una hela nyingi tu hiyo. Inatosha. Maisha yetu mpaka nilipokutana na wewe na kuamua kunipangia nyumba ambayo nilionelea ni bora nikamchukue mama ili niishi naye. Ni wakati gani ambapo Betha aliacha kuishi na baba yake? Ni baada ya kumaliza kidato chake cha sita, na pia ilikuwa ni baada ya kukutana na wewe. Nadhani aliposikia kuwa mimi na mama tumeanza maisha mapya ndipo aliposhawishika na kuja kuishi. Ilikuwa ni siku moja jioni niliporudi nyumbani. Tangu hapo tabia yake ilibadilika kidogo. Hata ule ukali aliyokuwa nao huko nyuma nao pia ulibadilika. Nadhani ni kwa sababu anaishi nyumbani kwangu. Ila mimi namchukulia kama sehemu tu ya tabia yake na pia nimeshaizoea. Ah. Pole sana Batuli mpenzi wangu. Kwa sasa hivi ondoa shaka, maana kila kilicho chako kiko mikononi mwangu. Nitakusaidia. Batuli. Nataka usome mpaka ufike katika hatua ya mwisho ambayo umeipanga kufika wewe katika masomo yako. Nitagharamia. And I promise. Nitagharamia. Kwa kweli mimi sikuwa najua kama
kuna siku nitakuja kusoma na kufika hapa tu nilipofika. Nakushukuru sana Bosco. Ondoa shaka watu. Wewe ni kila kitu changu ninachokihitaji katika hii dunia. Wewe ni kila kitu. Na nitahakikisha ninafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba haupati taabu. Unaishi vizuri kabisa. Hebu inuka twende na kitu nataka nikuoneshe. Na surprise yako kubwa sana. Surprise? Yes, surprise. Come. Sijaona huo mzigo kama umeuacha. Eh? Niki stop joking, unajua wewe kwa kuongeza chumvi. Ah, basi naenda kuangalia sasa. Haya. Mpenzi wangu. Unaweza kanisindikiza mara moja hapo nje? Kuna kitu nataka tukaangalie. Ya, waiga wanasema fahari ya macho haifilisi duka. Come. Come. Mama gani kusame? Come. Lazaro. Wait. Huko wapi? Unajua wangu wote. Ninayo ile ile msungu ile ile nyeupe. Huyu Niki. Haya.
Surprise! This is your car. Utakuwa unaenda chuoni kwa gari yako. Shughuli zako zote utaziendesha ukiwa ndani ya gari hii. Kila kitu. Katika penzi lako tamu. Na ndio maana sikio leo ningependa usiku wa leo tutumie pamoja mpaka asubuhi. Na ninajua utakubali kwa sababu unanipenda Batuli. Yeah, Bosco. Nakupenda sana. Lakini najisikia hata vibaya kusema kwa hapa. Ila unajua tukiwa tumetoka nyumbani hatujarudi tena. Na tumesema tunatoka mara istosha tuliaga. Naomba unielewe mpenzi wangu. Basi haina neno. Tayari nimesha kwa leo kizingatia mimi na wewe hatuna expired date. Sio lazima iwe leo, eh? Nashukuru kwa sababu. Ondoa shaka. Tatizo kubwa sana ambalo sikukwambia wakati nakuelezea story ya maisha yangu. Bosco. Inaonekana kuna tatizo kidogo. Una uvimbe katika mji wa uzazi. Uvimbe? Uvimbe. Umesababishwa na nini? Na siwezi kupata dawa ikanisaidia? Well, kwa sababu maalum bado hatujaigundua, lakini pia moja ya sababu inayoleta uvimbe huu ni kuanza tendo la ndoa la kabla mwanamke hajapevuka, yani hajawa mkubwa. Mimi nashukuru umefika mapema, umeanza ni bado kwa initial stage, kwa unaweza kupata tiba. Tiba pekee ni kufanya operation. Na mara nyingi huwa nawashauri wagonjwa wangu waende India au South Africa. Kule wanaweza kupata matibabu mazuri zaidi. Hapana. Kwa sababu tumeshagundua ugonjwa ni nini, na tiba pekee ni kufanya upasuaji na kuondoa uvimbe kabla hujakuwa na kufanya madhara makubwa zaidi. Ninajua unapata shida na ninakuhurumia kwa hilo, kwa maumivu ambayo unapata, maana nafahamu maumivu yake ni makali sana.
nitakuandikia dawa, upite pale pharmacy uchukue ambazo zinaweza kukusaidia. Lakini kama nilivyokuambia, hii ni kwenye kusaidia, lakini tiba inayofaa ni kwenda kufanya operation na kuondoa kabisa uvimbe, ili usije kuleta madhara mabaya baadaye tena. Hizi dawa najua zitakusaidia. Pita pale pharmacy uchukue. Tatibu. Tambungu. Ngoje. Safi. Sasa tukamata njia kubwa. Njia kubwa. Kule ndo tutajinoa, tukona pishana magari. Tuele. Bosco, Bosco. Kwanza, baba kubwa kwanza minaogopa dali. Alafu, nimesha choka. No, my dear, sikiliza. Kule ndo na get more experience. Sawa? Ndio kwa twende nyumbani. Nyumbani? Umechoka? Hai, try. Mpaka nyumbani? Yes, mpaka home. Try. Tipidi nje hii. Atwende. Come on.
roho yangu iko hapa. Karibu uko nataka kuitoa kabisa. Yaani baada ya kunisifia eti naona nanili. Lakini umejitahidi. Eh? Mm. Kicho changu chepesi. Yeah, umejitahidi. Pia. Yeah. Mama. Asante sana kwa mafunzo nilipata leo. Naamini baada ya siku mbili tatu hivi nitakuwa mahiri tena dereva mzuri sana. Wanasema penye nia pana njia. Kwa tayari nimeshakufikisha. Ah, mama atamwambia kwamba nilipo nimechatoka. Sawa. Sababu nawahi. Ah. Yeah. Sawa. Hmm. Ningekuwa najua kuendesha vizuri ningekupeleka kindo kama hivyo tena. Sinajua. Wakati nakuja sisi tena ndio kwenye simu. Mm. Dereva wangu yuko nje jana. Anasubiria. Okay. Kwa hiyo take care. Thanks. You're welcome. Baadaye. Baadaye. Mama. Beta. Always coming. Boss kamenulia gari. Yeah. Surprise. Yeah. Boss kamenulia gari. Beta. Chuto mwane mwane. Yeah. Beta, tuende. Kumpa mwanangu nisikilize sasa. Batuli? Ndiyo mama. Naomba nisikilize mwanangu. Sasa mwanangu, naomba nisikilize kwa makini sana, sana, sana. Huu hapa ni mustakabali mwema wa maisha yako. Kwa hiyo nakuomba sana mwanangu. Naomba sana utulize akili zako. Na umone huyu mwanaume ni mtu muhimu sana kwako. Umenisikia? Kwa hiyo akufahai kwa dhiki. Huyo ndio rafiki wa kweli mama. Mwanangu toka umekuwa. Sijaona tabia mbaya kwako mwanangu. Kwa hiyo natumaini kwamba utakuwa mwakilishi mzuri katika jamii. Nakuomba sana. Mama. Yote haya nayajua. Na pia najua tulipotoka. Na kweli siwezi kuwa tofauti. Nashukuru sana mama. Mungu atakuzidishia haya na mengine tena. Ves, me da un candor a la área.
kama hiyo gari si yake. Sasa mimi na nusu ni. Betha mdogo wangu. Sisi ni familia moja. Kwa nini usinifurahie? Hata kesho kitaka wewe unaendesha. Mimi nitaendesha gari ambayo nitanunua kwa pesa yangu. Sabari ya kupongwa na mabwana. Kwa lugha chafu Betha wewe. Kapeni kweli maendeleo mwingi. Hello darling. Penzi vipi umeshalala? Ah wapi? Yaani leo usingize uji kabisa. Kila wakati nachungulia mchuma wangu. Hata mimi nikaona nisingeweza kulala bila kusikia sauti yako kwa sasa nikiwa kitandani. Asante sana honey. Ila ni bora hata mimi ningekubaliana na wewe kuwa pamoja usiku huu. Really? Hata mimi najisikia upweke sana mpenzi wangu. Vipi sasa? Naweza nikaja hapo tukao pamoja? Hapana Bosco, usiku umesha kuwa mkubwa. Na mimi nimeshawahi kuapa kuwa siwezi kumisbehave mbele ya mama. Nakuomba kumsikie tutaonana kesho. Lakini nakuomba kitu kimoja tu. Naomba uniokoe kwa kunipa maneno mazuri tena matamu yatakayonifanya nipate pumziko au tulizo usiku huu. Mimi sidhani kama nina maneno mengine mazuri ya mapenzi kwako. Zaidi ya kukumbushia jinsi uzuri wako Batuli ni kuonapo uzuri wako. Ni sawa na mwezi mpevu wa siku ya 14. Unavyoonekana katika umbo lake halisi, lisilozibwa na mawingu. Wewe ni kila kitu ninachokihitaji katika dunia hii. Na kila siku zinaposonga mbele, naona muda wetu uishi maisha ya furaha. Unakaribia na siku zake zinakuja zinajiongea mbele kwa kasi. Mapenzi yangu kwangu ni sawa na chemchemi. Uliyoibuka ghafla jangwani mbele ya mtu aliyekaribia kufa kwa sababu ya kiu. Tabibu wa majeraha yaliyo ndani ya moyo wangu. Kwa leo nadhani kama usinisabiti yangu imefilisika. Usiku mwema Batuli mwanamke wa ndoto zangu. Nashukuru sana darling. Lala salama na kupenda pia.